Iran imesema mazungumzo yanayoendelea kati yake na Marekani ni mazungumzo ambayo yanatazamwa kwa uangalizi kamili wa kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatollah Khamenei, na kwamba mazungumzo hayo wao kwa upande wao wanataka yawe na tija, ila tu sio mazungumzo ili mradi mazungumzo tu ambayo yatawanufaisha wa Marekani. Kauli iliyotolewa na Rais Masoud Pezeshkian imesisitiza kwamba mazungumzo hayo ya nyuklia yasiyokuwa ya moja kwa moja inayoyafanya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Marekani yapo chini ya uangalizi kamili wa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei, na ametupilia mbali dhana ya kushiriki kwa Iran katika mazungumzo kwa ajili ya kuzungumza tu, lakini mazungumzo ambayo yatakuwa na tija kwa pande zote mbili, kwa maana kwa upande wa Iran na hata kwa wao wa Marekani, lakini mazungumzo yasiwe ya kuweza kutaka lolote ambalo wa Marekani wanalitaka katika jamhuri hiyo ya Kiislamu. Mazungumzo haya yanafanywa kwa uratibu kamili na idhini kutoka kwa kiongozi, amebainisha Rais Masoud Pezeshkian katika mkutano na viongozi kadhaa uliofanyika huko Teheran. Lengo letu ni kutatua masuala kwa dhati, si kushiriki katika mazungumzo kwa ajili ya kuzungumza tu. Tunafuatilia kwa uzito kupata matokeo yanayoonekana na tunatumai mchakato huu utapelekea kupatikana matokeo halisi, amesisitiza Rais Masoud Pezeshkian wa Iran. Hata hivyo, Marekani ambayo imesisitiza kwamba inaitaka Iran ikubaliane na mpango wa nyuklia ambao kwa muda mrefu imekuwa ikisumbuana nao. Wakati huu Rais wa Marekani ameitangazia kiama Iran, akisema kwamba ndani ya siku 10 hadi 15 zijazo Marekani itaishangaza dunia kwa kufanya shambulizi kubwa mno nchini Iran. Lakini bado wa Iran wanasema kwamba wao wapo tayari na wamejiandaa kwa ajili ya mapambano dhidi ya Marekani. Kauli iliyotolewa na kiongozi mkuu Ayatollah Khamenei kwamba Marekani imeingia katika Mashariki ya Kati ikiwa na meli kubwa za kivita. Kwa upande wake Khamenei amesema meli hizo wala hazitishi Iran, isipokuwa wao wataweza kuzizamisha katika maji ya bahari, na kwamba wao wataweza kupambana vilivyo na wamejipanga kwa ajili ya mapambano hayo, na kwamba wanaonyesha hawana uoga wowote dhidi ya jeshi la Marekani ambalo linatajwa moja kati ya majeshi yenye nguvu ulimwenguni. Kwa upande wake balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa Said Iravani kadhalika amezungumza hivyo hivyo, akisema kwamba watajibu vikali ikiwa Marekani itaanzisha shambulizi dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Na hata wakati huu katika mazungumzo, Iran haiwezi kukubaliana na mpango wowote ambao hautakuwa na manufaa kwa taifa lao. Moja kati ya mambo ambayo wakati huu yanazungumzwa katika mazungumzo kati ya Iran na Marekani ni suala zima la nyuklia, lakini mataifa kama vile Israel yamechomekewa suala la Iran kutokuwa na silaha za ballistic, kwa maana makombora ya masafa marefu, huku ikitaka kwamba Iran lazima iwe na silaha zisizovuka kilomita 300. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kufahamu mengi yanayojiri duniani.